Sema Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Tunaendelea kuwepo mbele zako. Tunaendelea kuwepo mbele zako. Katika mwendelezo wa kufunga Baba. Katika mwendelezo wa kufunga Baba. Fungua wiki tatu Bwana. Fungua wiki tatu. Ikiwa ni siku ya 16. Ikiwa ni siku ya 16. Mungu wetu umekuwa mwema kwetu. Mungu wetu umekuwa mwema kwetu. Endelea kupokea maombolezo yetu. Endelea kupokea maombolezo yetu. Baba tukiomboleza kwa ajili ya taifa letu. Tunaomboleza kwa ajili ya taifa letu. Mikoa yetu. Mikoa yetu. Wilaya zetu. Wilaya zetu. Vijiji vyetu. Vijiji vyetu. Familia zetu. Familia zetu. Na koo zetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Mabaya yote. Mabaya yote. Yaliyojenga makazi. Yaliyojenga makazi. Katika koo zetu. Katika koo zetu. Tunasimama sasa. Tunasimama sasa. Baba wa rehema kama ukombozi. Kama ukombozi. Katika familia zetu. Katika familia zetu. Katika ukoo wa mama. Mabaya yote yatoke. Mabaya yote yatoke. Katika ukoo wa mama. Mabaya yote yatoke. Mabaya yote yatoke. Katika kijiji changu. Katika kijiji changu. Mabaya yote yatoke. Mabaya yote yatoke. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Mabaya yote. Yaliyong'ang'ania ndani yangu. Yaliyong'ang'ania ndani yangu. Mungu wetu. Kwa maombolezo ya Danieli, Wayahudi wakakaa utumwani miaka 70 na hatimaye wakapata kibali cha kutoka utumwani. Nasi Bwana tutoke utumwani katika mafungo Baba ya wiki hizi tatu Baba yaliyeshindikana Bwana katika miezi tuliyopita na miaka yote iliyopita Baba yapate kuondoka Baba, nasi tutoke Baba katika vifungo vyote na vifuniko vyote Baba. Ajali zote za barabarani tunazidi kuzifunga Baba wa rehema. Ajali ya majumbani Baba tunazifunga Baba wa rehema. Mabaya yaliyopangwa wakati wa sherehe ya sikukuu ya Krismasi tunayabatilisha Baba, iwe ni Krismasi iliyefana kuliko Krismasi zote. Na Baba wa rehema, uwepo wako itawale barabara zote watakaposafiri watu kwenda mikoani ama maeneo tofauti tofauti Baba, isiwepo ajali Baba wa rehema. Tunanyunyiza damu ya Yesu katika barabara zote, katika manda, katika makusanyiko ya maji. Na Mungu wetu, jina lako lizidi kutukuzwa Baba wa rehema. Tukimaliza vizuri Baba mwaka huu Bwana, tukiwa ni shuhuda wako Bwana, sisi na watu wanaotuhusu Bwana, tunalitukuza jina lako Mungu, maana wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Hebu fungua kinywa chako kwa kunena kwa lugha ya ndo na makama na mashatu kwa tunaekema rinda Baba ya Baba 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 kama na mama ya na Baba kama na mashatu kwa tunaekema na makama ya na Baba kama na mashatu na mama endo mozo na kama na makama ya na Baba kama na mama enda Baba kama na mama. Misingi yote kivunjika, maandano yote kivunjika, mabaya yote kivunjika, vifungo vyote vikitoka Baba, balaa zote zikitoka Baba, misingi yote ikitoka Baba, iliandikwa bomeni bomeni hadi misingini. Ila misingi Baba iliyomshikilia Baba, yeye Baba ni mwana wa Baba nchini, naye amempokea Kristo na kumkua Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wote waliompokea Bwana Baba wametenganishwa na mabaya, atenganishwa na mabaya yote, atenganishwa na balaa zote, atenganishwa na nuksi zote, atenganishwa na mikataba yote, mikataba yote, alama zote zilizotiwa kwenye mwili wake, mwili wa kiroho na kiroho, Baba waitoke kwa jina la Yesu. Baba majini na majoka na mizimu yaliyekaa kwa sababu ya mikataba, aliyefungishwa Baba kufanyishwa kazi ya uchawi na kazi ya uganga, vitoke vyote. Ya mama kama na mama, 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 ianda Baba Jehova, yandu na makama na marama, watakatifu wako wakimaliza salama na ndugu zao na familia zao na koo zao. Jehova mwezi wa yote, wote Baba wa rehema waliochukua nafasi zao Baba leo katika siku ya 16 ya maendeleza maombi ya siku 21, yanda Baba kama na mama Danieli Baba akiomboleza kwa ajili ya watu wake Baba, tunaomboleza kwa ajili ya watu wetu, tunaomboleza kwa ajili ya watu wetu na watoto wetu na ndugu zetu na Baba wa rehema wote wanaotuzunguka Baba na taifa letu Baba, ya nduna ma na ma na ma na ma na ma kama endebe na ikemo na ma ritu na ma kama na ma ya nduna ma kama na ma ya nda Baba kama na ma na ma ya nda Baba kama na ma. Kila uonevu Baba yondoke, kila uonevu tuweke Baba, kila uonevu tuweke Baba, ya tukuto na kama ikemo na ma kama ya nda Baba kama na ma ya nda Baba kama na ma kama na ma endo kuto na ikemo na ma ya nduna ma na ma kama na ma ya ndebe be kemo na ma ya nda Baba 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 ya Baba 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 kama na ma ya ndebe be kemo na ma kama ya
nafsi watakatifu wako, na nafsi baba wa Tanzania zetu, nafsi baba ya koo zetu, yandu na kama na baba, rito kuto na kama, inda baba kama na mashangu na baba, ende bebe ya kama na baba, yandu ruru kuto ne kemo, ende bebe kemo na mashangu na baba, inda baba kama na mashangu na baba, inda baba kama na mashangu na baba, inda baba kama na mashangu na baba, inda kemo na baba kama na mashangu na baba, inda bebe kemo na mashangu na baba, inda baba kama na mashangu na baba, Leo ni siku ya 16 na ikiwa imebaki siku 5 tuko bado katika mwendelezo wa kufunga na kuomba na watakatifu wa Bwana. Ni kuendelea kuomboleza mbele za Bwana, lakini kwa sababu mambo mengine sio tu kwa kuomba na kukemea, bali mengine ni kumimina mioyo yetu mbele za Bwana, na tukipata zimimina mbele za Bwana kama Danieli alivyonenda katika toba watakatifu Bwana katika majuma haya matatu yaliyeshindikana yatawezekana, maana kinachohitajika ni mtu mmoja tu asikose hata siku moja ya kufunga, bali afunge kama Bwana alivyosema. Nione mtu akisema haleluya. Nione tena ukisema haleluya. Kufunga si jambo jepesi, kwa sababu mara nyingi sana kwenye Biblia Agano la Kale imetumika neno kutesa nafsi ama kutesa mwili. Hebu pata picha kuwa tangu asubuhi mpaka sasa hivi mtu anakuwa hajaonja kitu, lakini akifanya kazi ya kuwa mbele za Bwana kwa maombi, mambo mengine watakatifu wa Bwana kama alivyosema Yesu hayawezekani mpaka kufunga na kuomba. Hebu tuendelee kufunga na mpaka Jumatatu tupate kumaliza, uone kama vyote vilivyoshindikana kwako vikipata kutoka, vitatoka vyote, kwa sababu watakatifu wa Bwana ni ngumu sana. Kuna wengine wataki kufunga na kuomba, wanataka wengine wafunge kwa ajili yao. Hii si ya mchungaji kufunga kwa ajili yako. Of course mchungaji amekuwa akifunga siku zote kwa ajili yako, lakini hii ni kwa ajili yako. Na watakatifu wa Bwana, shetani asikushinde. Anaweza kushinda maana anakushinda. Unaposhindwa kukamilisha, anakwenda kukustaki ya kuwa unaona huyu ametenda mabaya, hajamaliza. Watakatifu wa Bwana, jitahidi tupate kumaliza wote kwa pamoja. Tunapokuwa mbele za Bwana tunaomba, ni kweli Mungu ameshatuponya, lakini bado yapo mengi yanayogusa familia zetu, inayotugusa na sisi. Kuna yanayogusa taifa letu, inayotugusa na sisi. Ni sisi ndio kusimama na kuomba. Maona mara nyingi sana ni vizuri kuomba kabla ya matukio, lakini tumependa sana watu kuomba baada ya matukio. Ukiona okay, watu wanaomba sana, jua kabisa mabaya yameshatokea. Lakini sasa ukiomba mabaya yameshatokea, unazuia nini? Ndio maana maombi yetu yanatakiwa kuwa ni mapema, ili yawepo akiba kwa ajili ya kulinda watu wetu. Nisikie amina kubwa. Mimi nataka niombe sasa, ili uende ukafungue kabla tujaanza kipengele cha Biblia study. Baba, ninazidi kutukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako. Baba wa rehema waliyefunga tangu asubuhi mpaka muda huu, na Baba tunapofikia mwisho Baba mfungo wa siku ya leo ambao ni siku ya 16, Baba neema yako izidi kutamia watakatifu wako. Mabaya yote yakitoka, vifungo vyote vikiolewa, na vyote vilivyoshindikana vikipata, Baba wa rehema kuwezekana. Ninatukuza jina lako Mungu wetu. Neema yako ifunike kila mmoja na wote wanaitia Baba nia katika kufunga, uwawezeshe na Baba wao na ndugu zao na koo zao na familia zao wapate kumaliza mwaka huu salama, pasipo Baba wa rehema kupoteza mtu tena. Tunatukuza jina lako Mungu wetu, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, na katika jina la Yesu Kristo na mtu mmoja aseme amen. Amen. Basi sema amina tena. Amen. Basi nenda na amani ya Yesu, kafungue mpe mwenzako hongera, mwambie hongera sana kwa kuweza, maana si jambo jepesi. Leo ni mfungo wa 16. Kuna siku ambao kuna mtu aliniambia hapa akasema vibaya kwa mfungo, sijui alisema